Yes, habari yako mtazamaji wa Naira online ni YouTube channel TV. Hii ni YouTube channel yako na leo tumeamua kushia na wewe kidogo habari hii hapa ambayo kimsingi ama kiukweli si habari ya kufurahisha. Inasikitisha. Hii ni kufuatia na taharuki kubwa sana iliyobuka katika vyombo vya habari ndani ya nchini Nigeria pamoja na Afrika kiujumla kwa muda wa wiki mbili hivi. Taarifa hii inahusu kifo cha msanii kutoka nchini Nigeria Mobad, ambaye kwa sasa ni marehemu, alifariki tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023, ambaye amefariki katika kifo ambacho ni cha kikatili kwa kweli. Baya zaidi, tuhuma zikimwendea Naira Marley, lebo ambayo alifanya nayo kazi kabla ya kifo chake, wakati Naira Marley wakiwa Insta live na kuanza kutangaza kuwa Mobad amefariki, wakati huo Mobad bado hajafariki. Na ukiangalia vizuri hii video hapa, video hii ambao walikuwa kwenye gari hii lebo, wasanii pamoja na wafanyakazi wa hii lebo, ukiangalia vizuri hapo unaweza kuona shingo na mkono vilicheza, na hapo ghafla video ya Insta live ilikata. Na mbaya zaidi, inasemekana walipofika hospitali Mobad alipigwa sindano ya nusu kaputi na nesi, ambayo kimsingi ingeweza kumruhusu Mobad kuamka baada ya masaa kadhaa, ndipo wakawahi kumweka kwenye jeneza. Jeneza yenyewe inasemekana ni jeneza dogo, kwa maana kwamba lazimika kumvunja shingo na kuzikwa haraka kabla ya vipimo kufanyika. Kesho yake kwa muhusika, baba yake mzazi aliruhusu kuzikwa kwa mwanae. Hali hii nayo imeibua mjadala ya kwamba Mobad walimzika mzima. Ndio maana jana polisi walipofukua mwili wake kwa ajili ya uchunguzi wakakutana na ile damu mbichi, yani fresh blood, ndani ya lile jeneza. Sasa leo tarehe 23, chama cha taifa cha wauguzi na wakunga nchini Nigeria wametoa taarifa ambayo ikihusiana na yule nesi ambaye alimchoma Mobad nusu kaputi. Inasema kwamba, wacha nisome hapa. Chama cha kitaifa cha wauguzi wakunga wa Nigeria, baraza la jimbo Lagos, limesema kuwa mtu aliyeripotiwa kukamatwa kwa kumdunga sindano marehemu mwimbaji huyu Mobad maarufu nchini huko Nigeria si muuguzi aliyesajiliwa. Hata hivyo, chama hicho kilifichua haya katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotiwa saini na katibu wa jimbo Toba Kodomusi. Mbali na hivyo, chama hicho pia kilivitaka vyombo vya habari kuhakiki sifa na hadhi ya kitaaluma ya watu binafsi kabla ya kuwaita wataalamu wa afya. Hata hivyo, Mobad ana miaka 27. Tuseme tu ndio alikuwa katika ile peak ya mafanikio yake katika kujikomboa kimaisha. Hata hivyo, kifo hiki kimeibua mijadala mingi sana huko nchini Nigeria, hali ambayo imewafanya wao mashabiki pamoja na wasanii wazee kuanzisha maandamano ya kufuatia haki, yani justice for Mobad. Ewana, ebu tupe comment yako kulingana na taarifa hii ambayo kimsingi si ya kufurahisha sana na haifurahishi kiujumla, kwamba unajifunza nini kupitia taaluma hii ama burudani hii ya mziki ambayo imekumbwa na matukio ya mauaji kwa miaka kadhaa sasa, sio tu nchini Nigeria. Taarifa hii pia, kama hii inafanana na zile taarifa za South Africa ya Costa Tichi, ambaye kwa sasa naye ni marehemu, ilisadikika ameuliwa na mzio kwa kuwekewa sumu kwenye mic baada ya kuanguka stejini. Bwana Naira online YouTube channel, usisahau kusubscribe na kucomment channel.